Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo namshukuru Mwenyezi Mungu, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu. Tunasema ni asante. Haleluya, nimewamisi sana na ninawapenda na upendo wa Yesu Kristo. Popote mlipo, popote mnanitazama, Mungu anakaa katika sifa. Tunapoimba anashuka, amen. Na Biblia inatuambia kwamba Psalms 150 inatuambia kwamba na kila mwenye pumzi na msifu Bwana, amen. Naye atakuja kuwachukua wale ambao watakao mwabudu kwa roho na kweli, na wakati ni sasa. Praise the living God. Haleluya, haleluya. So, kana mbinguni unapendeza, unafanana na Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao walikuwa wanakudharau wanaona wewe ni vumbi, hakuna mahali unaweza enda, kesho watakuona wewe ni dhahabu, maana unapendeza na unafanana na Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya, amen. Wewe ni dhahabu na unachulikana mbinguni na Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya. Wale ambao wanakuona wewe ni vumbi, wale ambao wanakuona ya kwamba haufai, haupendezi machoni pao, juu ya kwamba wewe unapendeza machoni pa Mwenyezi Mungu. Hata kama machoni pa wanadamu haupendezi, jua ya kwamba wewe machoni pa Mwenyezi Mungu unapendeza, na wewe ni dhahabu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, unachulikana mbinguni. Hata waseme, usiwaangalie, maana wewe ni dhahabu. Endelea mbele, fanya mambo yako, siku yako yaja. Watakuona, watashangaa, hii dhahabu imetokea wapi? Na tunaomba ya kwamba Mungu asababishe maadui zetu walale, wanapoamka watupate tuko another level. Amen. Watupate kama tumesonga. Wakati wanaanza kupanga mipango yao, wacha usingizi washike walale, wakiamka watupate tumesonga mbele. Haleluya. Praise the living God. Ninawapenda sana. Ninawapenda sana na upendo wa Yesu Kristo. Ninyi ni watu maana sana. Ninawapenda na ninawathamini, na mbarikiwe mpaka mshangae. Haleluya, amen.